Mpasua Msomo Habari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Habari tunazopata punde hivi kutoka nchini Kenya zinasema kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet, Joyce Cherono Laboso, ameaga dunia. Gavana Joyce ameaga dunia akiwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Nairobi, kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Duru za Mpasua Msomo Habari TV zinasema kwamba kabla ya kulazwa katika hospitali ya Nairobi, Gavana Joyce alikuwa ametoka kutibiwa India, na kabla ya India alikuwa Uingereza. Sote tutakumbuka kwamba wakati akitibiwa Uingereza, aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Kenya, Raila Odinga, pamoja na viongozi wengine wengi waliweza kumtembelea huko. Gavana Joyce Cherono Laboso alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton kabla ya kuwa mbunge na hatimaye gavana. Gavana Joyce alikuwa ameolewa kwa majirani zake Waluo, kwake Edwin Abonyo, na pamoja walijaliwa watoto watatu. Chanzo cha kifo cha Gavana Joyce Cherono Laboso ni saratani ya utumbo. Ikumbukwe kwamba saratani hii ya utumbo ndiyo ile ile ambayo aliyekuwa mbunge wa Kibra, Ken Odhiambo Okoth, alikuwa akiugua, na ndicho chanzo pia cha kifo chake. Habari hizi za mauko yake Gavana Joyce Cherono Laboso zaja wakati ule ambao gonjwa hili hatari la saratani linazidi kudai maisha ya watu wengi. Habari hizi zimepokelewa kwa masikitiko, mapukutiko na majuto makubwa na wakazi wa kaunti ya Bomet pamoja na wananchi wote kwa ujumla nchini Kenya. Ama kwa kweli, pigo la kifo linazidi kutetema na kutikisa nchi ya Kenya, hususan kupitia kwa gonjwa hili hatari la saratani. Sote tukumbuke kwamba pigo kubwa maishani si kifo, bali pigo kubwa maishani ni kile kinachokufa ndani yetu tukiwa tungali hai. Kule nchini Kenya, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet, Joyce Cherono Laboso, ameaga dunia. Mpasua Msomo Habari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.